from? The size chef. Nzuri. Ya Kaisari tumoche Kaisari. Ndugu yetu au ndugu yangu kitu ambacho tulimwazia kumbe ndivyo sivyo kwa sababu juzi tulivyokuwa tunajiuliza kwamba huyu mtu yuko wapi, huyu kaenda wapi, mbona haonekani. Yale mkuta ndo kama hivyo unavyomuona. Kuna abiria ni kama nilivyokuambia alimpakia, kumbe yule abiria alikutana na mwenzake walikuwa na vibaka. Wamempiga, wamemjeruhi, mwisho wa siku wamechukua simu, pesa, pikipiki yenyewe. Yaani hata hapo unavyomuona hivi kwenye nimepata taarifa asubuhi mapema. Tumeenda hospitali ndio. Tumeenda kumchukua ndugu yangu. Nisikilize kiumakini. Hakuna cha vibaka. Hakuna chochote. Huyu amefumaniwa. Nisikilize sijamaliza. Huyu kafumaniwa kwenye umalaya wake. Amekumutu huko kaibiwa pikipiki. Sasa nakuja hapa shemeji huko kafumani nani liko kakamatwa. Sijui amemuibia. Umemuibia nini? Wewe huyu malaya. Kama unamtetea, huyu najua kabisa malaya mkubwa huyu. Nilikuja mimi kwako na mguu wangu kama fimbo ya pultebo au kama mshikaki. Sawa, juu mnene chini mwembamba au chini mwe chini mnene juu mwembamba. Mimi mguu fito nikakufuata nyumbani kwako kuhusu bwana huyu, si ndio eh? Leo umeniletea mgonjwa mimi sio mguu za wagonjwa. Huko alikofanya umara yake alikopigwa, naomba mrudishe. Sikiliza mke wangu. Unajua kiukweli kuna abiria niliwapakia pale kijiweni. Umeona walikuwa wawili. Nilipofika mbele kuna kama kipolipoli wakaniomba kwamba wanahitaji wakojoe. Sasa nilivyosimama wakanivamia ghafla. Wakanipiga, umeona? Yaani wamenipiga kweli kweli yani, wakanibia pikipiki na kila kitu nilichokuwa nacho mfukoni. Na yani kapoteza fahamu na kuja kujishtukia nipo hospitali hata sijui aliyenisaidia ni nani. Ni kweli ndio huo mke wangu. Hivi wewe unanifanya mimi mtoto mdogo sana? Unaona mimi kichaa? Unahisi mimi chizi na wazimu kichwani, si ndio? Yaani ukafanya umalaya wako huko, uende ukadundwe, uumizwe wewe. Huyu katoka kwenye umalaya wake. Kwa nini unamwazia vibaya hivi? Hivi angalia hali yake jinsi ilivyo. Hivi kwa mfano huyu angekufa. Hey! Tungemzika. Sasa nikwambie, hiyo 2018. Mwezi wa 4 nimemzika babu yangu mzaa mama. Mwezi wa 6 nimemzika mjomba wangu. Mwezi wa 4 nimemzika babu yangu. Wa 5 nimemzika mjomba wangu. Wa 6 nimemzika babangu. Kubwa kuliko 10 nikamzika shangazi. Watu hawa wanne wa umuhimu kwenye maisha yangu, yani kila nikikaa mimi nawakumbuka. Kwa hiyo angekufa yeye katika wale watu wa umuhimu wale, yeye angekuwa watano. Sasa kwa taarifa, ningeikaa eda mimi bila pressure, alafu ile eda ingeisha ya bwana huyu, mambo mbona angetaradadi, ningeolewa. Unajua nini mwanangu, tangu kule nilikwambia shimiji yako si umuelewa, umeona? Lakini nashukuru kunifikisha salama. Basi haina noma. Fresh basi badala. Poa utasomana mzee. Basi haina noma. Wewe ndio unaleta ngoni. Lakini shemeji. Kuna vitu vya msingi ambavyo mnatoka mjengani na ndugu yangu kwa sababu maugomvi haya kila siku hayajengi familia. Hivi hali aliyokuwa nayo alafu naongea maneno kama hayo. Kiukweli mimi mwenyewe yani sijapendezwa. Sasa nisikize kiumakini. Tabia kuniletea wagonjwa hapa nyumbani sitaki. Na wewe kama unamwonea huruma sana huyo bwana cheusi huyo. Fungua audio hospitali nyumbani kwako guzaga wagonjwa wanataka kufumaniwa huko wanapigwa. Yes kaliandaa. Mimi nakwambia hivi nitalifanya kubwa kuliko la mabendeji yake. Yaani la kwake lidogo na kuagiza. Basi sawa. Nimemaliza. Mpeleke na nitaenda kumalizana naye. Haina lolote. Na umara wa. Leo ndo ile siku ambayo mimi nahitajika niende hospitali nikasafishe kidonda. Sasa sijisikii vizuri. Niko naomba unisindikize kama inawezekana. Yaani hapo umeua soo kibingwa, si ndio? Unajiona mwenyewe mjanja kweli yani. Umekaa ndani huko umefikiria kwamba yule mpuuzi pale nje nitamtokaje? Nitamtokaje yule mpuuzi pale nje? Subiri nimwambie anipeleke. Ushamtafuta nani mshenzi mwenzio huko mkakutane kwenye umalaya wenu. Sasa tulipu hii wamekutia madonda. Huyo mwenye mume sasa, mume wake akija tulipia pili,
na kuvunja miguu. Hivi bado una mambo yale yale? Eh? Kwa bado uamini kwamba mimi nilikabwa na kunyang'anywa pikipiki? Kwa unahisi ile pikipiki mimi kwamba nimeuza na kuonga? Hivi mbona kwa nini unapenda kuniwazia mambo mabaya muda wote? Eh? Kwa nini unapenda kuniwazia vitu vibaya? Hivi wewe ni mwanamke wa staili gani ambaye huna huruma na mume wako? Hivi ni lini utanionea huruma? Hmm? Angalia sasa hii sina pikipiki na umwa, ndio hivi hali kama hivi hali tete nyumbani. Lakini bado unaniwazia mambo ya kijinga. Mimi mwanamke wa staili hiyo unaiona wewe. Ila ninachokwambia hivi, mimi sio mjinga. Sawa, mimi sio mbumbumbu mzungu wa leli, tafadhali tuheshimiane. Umenielewa? Mimi sio mtoto mdogo naochimba shimo udako chini nicheze solo. Sitaki. Hii tabia kunifanya mimi chizi, wao sijui mimi sijaumia eh. Niliumia yale madudu yako. Sikio unakuja na yule mwanzako hapa, mmechukuzana na bodaboda mwanzio kuja hapa, kunifanya mimi chizi tuheshimiane chonzi. Sitaki. Kama unaenda kumalizia madonda yako na kuuliwa vizuri kauliwe. Kwanza mimi naume ya ukaenda. Kwa hiyo nataka nijue unanipeleka au unipeleke. Siendi, maana sije kaja kuzidia riziki zako kwa wanawake zako. Nenda mwenyewe. Nataka kwenda kikoba mimi huko siendi. Kwa hiyo mimi na hivyo vikoba kipi chenye umuhimu? Okay, sawa. Sawa. Nimeshajua naishi na mwanamke wa namna gani. Wewe ndio mdogo unafanya umalaya huko? Unakuja kuniambia hapa kuna kusafisha kidonda, kuna nacho nini? Kwenda zako. Sasa hizi dada. Sawa. Unakumbuka mke wangu siku ile tumeongea kuhusu swala la pikipiki? Nikakwambia kuna bosi anahitaji kununulia pikipiki. Ndio huyo hapa dada. Huyo hapa dada ananunuliaga watu wengi sana pale kijiweni pikipiki. Kwa hiyo nimeongea naye anahitaji kuninunulia pikipiki. Lakini akasema hawezi kunipa pikipiki mpaka niwe na mdhamini. Kwa hiyo nimekuja kwako mke wangu unidhamini ili nipate pikipiki ya kufanyia kazi. Kwa hiyo sasa mkaona mambo yenu mkiyamalizia huko haitoshi. Hmm? Si useme kwamba mke wangu nimeona mimi kulia kwenye mapoli siwezi. Nimeamua nikuletee mke mwenzako nyumbani ili umjue. Sikiza nikwambie kitu. Sikio ulivoniambia hivi. Mke wangu kuna mtu ananunulia watu wa ananunulia vijana bodaboda pikipiki yani, si ndio? Nikajua anavaa suruali kama wewe, kumbe anavaa kitenge. Nisikize nikwambie kitu. Tena nisikilize nikwambie. Ulivopolwa pikipiki ya kwanza vile kwa sababu ya uhuni wako, hadi ukapasuka, haukulizika. Umeenda kumchukua mwanamke, ujui ameolewa, ana mpenzi, ana mchumba, hujui. Umeletea hapa. Sasa nipe jibu moja. Huyu hawala yako, mpenzi wako, mke wako. Maana huyu analika la kuwa wewe mkeo, sio bosi wako. Mimi sio lofa. Cheusi. Ni nini hichi ninachokiona mbele ya macho yangu? Yaani umeamua kunileta nyumbani kwako na tukanwa mimi kama mtoto mdogo na mke wako jamani. Hadharani hivi nini hichi? Nielewe basi. Huyu ndo anahitaji kununulia pikipiki kweli? Ni bosi ananunulia watu wengi tu pikipiki, sio wa kwanza mimi. Samahani. Dada. Ondoka. Sasa umefanya nini mke wangu? Eh? Dada wa watu umemtolea maneno ya kashfa. Eh? Yule ndio bosi ananunulia watu kibao pikipiki. Sasa mimi nani atanunulia tena pikipiki? Umeshaniharibia kwa abiria, sipati abiria, unanichagulia wanawake na ni ubabilia wa kuwapakia. Sasa sikiliza, nisikilize vizuri. Kuanzia leo mimi nitashinda ndani huko. Sitoenda kufanya kazi yoyote.